dakika 10 nzima tumekaa tunasubiri nyinyi amko kwenye msafara. Tulikaa ofisini kwako tukajipanga. Tulizungumza kuhusu ziara. Hii kitu sitaki kuiona hii. Huu ni upuuzi huu. Na mimi siwezi kuivumilia hii tabia hii. Usicheke mkurugenzi. Usimdharau mimi. Ili sio jambo la kucheka hili. Ilikuwa kwenye msafara. Tumefika muda gani hapa? Msafara gani huu? Tumetoka pale unajua mshatuacha hivi gari kama ina nini. Imekaa changamoto.